Umetupa uwezo kuamka tena asubuhi ya leo. Ya raba shatakapa. Umetupa nguvu Bwana ya kutenda kazi. Hii kapa raba shatakapa. Nawe Bwana umesema, usimsahau Bwana Mungu wako. Akupae nguvu za kupata utajiri. Katika jina la Yesu Bwana asante. Hii kapa raba shatakapa. Wewe ndio utupae nguvu za kufanya kazi. Hii kapa kuishi kwetu, kulala kwetu ni kwa ajili yako. Ya raba shatakapa. Yenda kapa raba shatakapa. Maana imeandikwa kuishi ni faida. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Asante Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Sante Bwana katika jina la Yesu. Ya rika pa imandoe raba shatakapa. Yenda kapa imandoe ya mahala kapa. Sifa na tukufu zikuendewe Bwana. Sifa na tukufu zikuendewe Bwana. Ika pa raba shatakapa. Ya raba shatakapa. Ebu simama.